Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu kwa uzima tulio nao. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya wokovu ambayo sisi wanadamu tumesimama ndani yake. Ninamshukuru Mungu kwa maana ahadi zake ni amina na kweli. Yeye ni Mungu kutoka mwanzo mpaka ufunuo. Yeye ni Mungu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yeye ni Mungu. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu ametupa tena neema ya kukusanyika tena pamoja. Na sisi tumekusanyika kwa jina lipitalo majina yote. Hili ndilo jina la Yesu. Tuliitalo na tulitajalo usiku na mchana. Ninakukaribisha sana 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 katika ibada hii. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Ibada ya kumshukuru Mungu, ibada iliyo muhimu. Naweza kusema kupita ibada zote, kwa maana wengi wamefanyiwa, lakini wachache wanarudi kwa shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana, na wale wanaorudi kwa shukrani, Mungu anapendezwa nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walitakasika wakoma kumi, alirudi mmoja tu kumshukuru Mungu, na Yesu alishangaa sana alipokiona hichi kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akusaidie sana na akupe utulivu, na ninakukaribisha katika ibada hii. Na ninayesema nawe au niliyesimama katika nafasi hii ni Mama L wa Jesus is the Way, na Roho Mungu yuko pamoja na sisi. Yeye ndiye anayetuongoza na kutusaidia yu ndani yetu. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake, usiweke kwa mtumishi. Mimi ni chombo tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda tu nikwambie, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata wewe ambaye unaona umezungukwa na majaribu, huoni njia, napenda nikwambie yapo ambayo Mungu amekufanyia, na katikati ya yote Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Roho Mtakatifu wa Mungu, nasema asante kwa maana umetupa tena nafasi. Nafasi ni ya upendeleo Bwana, si kwa usuli wetu, wala si kwa matendo yetu, wala si kwa chochote kilicho chema ndani yetu. Ndiyo Mungu ukatupa nafasi ya sisi kurudi kwako kwa shukrani. Ukatukumbusha kwamba yatupasa kurudi kwako kwa shukrani. Bali Mungu ni kwa neema yako, nasi kwa jina la Yesu tunaipokea nafasi Bwana. Damu ya Yesu italishe mioyo yetu, tuipokee nafasi Baba. Tuipokee Mungu kwa unyenyekevu na shukrani. Asante Roho Mungu kwa kutukumbusha ya kwamba yatupasa kurudi kwa Baba, kwa kumshukuru yeye aliye hai, muumba wa mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakukaribisha katika ibada hii. Endelea kuisimamia ibada hii na kulisimamisha kusudi lako lokuu. Hakuna Mungu kama we Bwana. Baba, asante kwa maana maneno ya kusema yanatuishia, kwa maana Mungu matendo yako ni ya ajabu sana Baba. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tunanyenyekea kwenye kiti cha rehema na neema. Nimesimama kama kuhani wako Baba, ninatubu popote nilipokosa kwa mawazo, maneno, matendo, na kuomba unisamehe, na kuomba unirehemu, na kuomba unitakase kwa damu yako takatifu, na kunifinyanga na kunisimamisha katika kusudi lako kwa ajili ya jina lako lililopita majina yote. Asante Roho Bwana, asante Roho Mtakatifu. Baba Mungu, nakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya watoto wako wa Bwana wa kiume na wa kike, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba, umrehemu kila mmoja, umsamehe mama huyu, msamehe baba huyu, msamehe kijana, umsamehe binti huyu, samehe watoto wa Bwana, samehe wazee wa Baba, samehe Mungu wangu, samehe wao na familia zao na ukoo zao na ndugu zao na nyumba zao. Msamaha wako Mungu uanzie kwenye maisha yao,
kwa ajili ya utukufu wako, msamaha wako uanzie kwenye nyumba zao na wokovu wako ulio mkuu. Kwa damu yako takatifu Baba, uwatakase. Samehe Bwana Yesu madhabahu hii, ikiwa kuna jambo lolote limekuhuzunisha, ikiwa kuna jambo lolote limekukosea, hata mkono wako kauficha, hata sikio lako lisikusikie, hata ukafanya Baba usisikie sauti zetu kwa jinsi yote ile. Nami ninasimama katika agano la damu ya Yesu la msamaha na utakaso Baba, na kusii upate kurehemu. Damu yako ipite kwa kila mmoja, damu yako ipite juu ya mwili wako, kanisa lako, na yoyote anayesikia sauti hii Bwana, ukamrehemu, ukamsamehe, ukamuoshe kwa damu yako takatifu. Ninatubu kwa ajili ya wateule wako wote, mwili wako, viungo vyako Bwana Yesu, kanisa lako lote Bwana. Wewe ndiwe mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu wote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliyemwaga damu yako. Hata leo Bwana inachuruzika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu tupate wokovu. Ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika, ilimwagika damu ya Yesu, ilimwagika damu ya Yesu, ilimwagika damu, ili tupate ushindi, ili tupate ushindi, haleluya, ilimwagika damu. Alisema Yesu, alisema imekwisha, Yesu alisema imekwisha, alisema imekwisha, alisema Baba, alisema imekwisha, Yesu ulisema imekwisha, ulisema imekwisha. Ilimwagika, ilimwagika damu ya Yesu, ilimwagika damu ya Yesu, ilimwagika damu. Asante Bwana Yesu, kwa maana damu yako ilimwagika. Ndiyo maana sisi leo hii tunaishi Bwana, na ndani yako tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Na kushukuru Mungu Baba, naimwagia ibada hii damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ongea na mioyo yetu. Roho Mtakatifu, tufundishe kumshukuru Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Ninaichota damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kila eneo ibada inapopita. Mungu, inapita katika damu ya Yesu, na shetani na mawakala wake wote hawana mamlaka juu ya ibada hii, kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu na watuma mkaisimamia ibada hii. Roho Mtakatifu, ukasimamie neno lako, ukasimamia ibada hii kwa utukufu wako. Ninamwaga damu ya Yesu katika kila kabila ya utakaso na ukombozi na msamaha, katika kila lugha na jamaa na taifa na kila mkusanyiko. Na achilia damu ya Yesu Kristo Mwokozi kwenye kila nyumba ibada inapopita Bwana, njiani Mungu, na achilia damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Damu ya Yesu kwenye mioyo ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako Mungu li hai, likishuka linaokoa, likishuka linauisha. Hakuna Mungu kama wewe, na mwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi, kwenye ardhi ya ulimwengu, baharini, nchi kavu, na mwaga damu ya Yesu ya agano jipya kwa jina la Yesu. Kwenye damu ya Yesu kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, nami Roho Mungu nasema asante. Pita mwenyewe kwa utukufu wako, na kama ilivyoandikwa, kila pando asilolipanda Baba lazima litateketea, lazima litang'olewa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu ipite kwenye mioyo yetu, mioyo yetu ipate kuwa tayari kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Malaika wa Mungu mkasimame wa vita katikati yetu sisi watoto wa Bwana Yesu, na shetani Lusifa na mawakala wake wote. Malaika wa Mungu mkasimame wa vita katikati yetu sisi watoto wa Bwana Yesu, na kila roho iliyojinua, inayojinua na itakayojinua, mkasimame katikati yetu sisi na wakuu wa giza hili na wafalme wa anga na majeshi ya mapepo, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, mkasimame malaika
Mungu, na kutupigania na sisi tunyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa maana vita ni vya Bwana. Malaika wa Mungu mkasimame na kutupigania kati yetu sisi na kila roho, zikiwemo roho za mizimu, za wachawi, majini, mapepo, mtupiganie na sisi tunyamaze kimya. Asante Yesu, na kwa michubuko ya Bwana Yesu sisi ni washindi, tumepona kwa damu ya mwana kondoo Mungu, na kwa kufa na kufuka kwa Bwana Yesu ushindi ni wetu sisi tulioliamini jina la Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nakukaribisha sana katika ibada hii. Na ni ibada ya maombi. Amen. Ni ibada ya maombi. Neno la Mungu linasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Haleluya. Na sisi tunarudi kwa Mungu kwa maombi ya shukrani. Nitasoma Zaburi 44. Tutatafakari Zaburi 44. Nitaanzia mstari ule wa 3. Ukiwa na muda utaisoma yote. Nitasoma paka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, maana si kwa upanga wao walivomiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako wa kuume, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda tu nikwambia kwamba katika wokovu wote katika maisha yako, si kwa upanga wako ndio maana umeokoka, si kwa upanga wako ndio maana hukupata ajali, si kwa upanga wako ndio maana mabaya hayajakupata wewe. Hapana, bali ni kwa mkono wa Mungu wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mkono wa Mungu umekuokoa, si kwa mkono wako wala si kwa nguvu zako ndio maana unaishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linaendelea kusema, e Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watu pingao, maana sita utumainia upinde wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi alijua kwamba alikuwa na hekima, alijua kwamba hata mwanadamu ajitahidi vipi, kwa nguvu zake hawezi bila Mungu. Na ninapenda kukwambia tu, wengi wetu mpaka leo hii tumepoteza ndugu zetu wengi, wengine wamepoteza wazazi, wengine wamepoteza watoto, wengine wamepoteza wake, wengine wamepoteza waume, lakini wewe mpaka leo hii unaishi. Yamkini hata watoto wako ni wazima, yamkini mume wako ni mzima, yamkini mke wako ni mzima, yamkini rafiki zako ni wazima, yamkini ndugu zako ni wazima. Si kwa upanga wako, si kwa ujanja wako, bali ni kwa mkono wa Mungu. Na mwanadamu yoyote atakaye tafakari hili hawezi kukosa neno la shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema, maana sita utumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa. Yani kuna vita ambavyo, yani kama si Mungu usingevuka. Na kuna vingine hata uvioni vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Unalala, unaamka salama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu atusaidie sisi wanadamu, tusiwe na mioyo migumu ya kumrudishia shukrani. Tusiwe na mioyo migumu ya kujua kwamba ni kwa upanga wetu tumeokoka, ya kujua kwamba ni kwa upinde wetu tumeokoka, ya kujua kwamba ni kwa maneno yetu mengi ndio maana tumeokoka. Hapana, bali ni kwa huruma za Mungu na rehema na neema za Mungu ametuokoa. Ametuokoa na watesi wetu. Neno la Mungu linasema, bali wewe ndiwe, mstari wa 7, bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe kama utanyamaza, mimi nitasimama na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa maana mimi nimejua ya kwamba si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si kwa upanga, bali ni kwa msalaba, bali ni kwa neno la Mungu lilotuokoa sisi wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutaingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Fungua moyo wako, fungua kinywa chako, umwambie Mungu asante. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi pia nitamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya dunia hii. Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa na kila familia. Nitamshukuru Mungu kwa maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nani kama wewe, nani kama Yesu? Kama wewe, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, twakushukuru, hakuna kama we. Nani kama wewe, nani kama we? Nani kama wewe, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, twakuabudu, hakuna kama we. Nani kama Yesu, nani kama we? Nani kama Yesu, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, twakuabudu, hakuna kama we. Twakushangilia, nani kama we? Nani kama Yesu, kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, pokea sifa, hakuna kama we. Wewe ni Mwokozi, nani kama we? Twakuinamia, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, pokea sifa, hakuna kama we. Baba nakupenda, nani kama we? Yesu nakupenda, nani kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, pokea sifa, hakuna kama we. Twakushangilia, nani kama Yesu? Kama wewe, kama wewe. Wewe ni Mungu wa rehema, haleluya, hakuna kama we. Twakuinamia, nani kama we? Nani kama Yesu, mawewe? Wewe ni Mungu wa rehema, twakushukuru, hakuna kama we. Baba twakupenda, nani kama Baba twakupenda, nani kama wewe? Yesu ni Mungu wa rehema, pokea sifa, hakuna kama we. Nani kama wewe? Kama we, nani kama Yesu? Oh, haleluya, wewe ni Mungu wa rehema, twakushukuru, hakuna kama we. Twakushangilia, nani kama ye? Nani kama Yesu, kama wewe? Wewe ni Mungu wa rehema, pokea sifa, hakuna kama wewe. O, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai. Wewe upo hai Bwana, unaishi milele. Mtakatifu wa watakatifu ni wewe Bwana. Baba, watoto wako tumeunganisha sauti zetu, tunakurudishia utukufu na shukrani Bwana. Hata mimi Mungu mtumishi wako kuhani wako
nimesimama katika nafasi hii Bwana Yesu. Kama ninavyosimamaga kukuomba Bwana, ndivyo ninavyosimama kukurudishia utukufu na shukrani Bwana. Ee Mungu, nakushukuru kwa yoyote ambaye Mungu nimeunganika naye sana wakati kama huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya umoja huu Bwana, katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumeunganika. Mungu wangu, nasema asante. Asante kwa amani yako ipitao amani zote. Amani yako Mungu tupayo katika mioyo yetu. Nakushukuru kwa uzima wetu Bwana. Nakushukuru Mungu unaitupa kula, unatuvisha, unatunywesha, unatunywesha, unatulisha Bwana, unatuwazia mema usiku na mchana. Unatulinda na hatari zote za mwili na za roho. Nani kama wewe Bwana? Wewe ni Mungu wa rehema. Hakuna Mungu kama wewe. Kwa vinywa vyetu Mungu tunakiri, kwa mioyo yetu Bwana tumeona na tumetambua ya kwamba wokovu una Bwana, si kwa nguvu zetu, wala si kwa ujanja wetu, wala si kwa upanga wetu, bali ni kwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ni kwa nguvu iliyomfufua Kristo pale juu msalabani. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wetu. Tumekuona mfalme wa amani. Mungu, niseme nini Bwana? Niseme nini juu ya wokovu wako uliouachilia kwetu sisi wanadamu? Niseme nini Bwana Yesu? Niseme nini Mungu juu ya watoto wako, kondoo wako wa Bwana? Kwa maana nimekuona Yesu ukidhihirika kama mchungaji uliye mwema, ukituchunga usiku na mchana, ukituchunga mfalme wa amani. Hata mmoja wetu anapopotea, Yesu umeingia gharama kututafuta, umeingia gharama kututafuta Bwana. Oh, ilimwagika damu kwa ajili yetu. Baba, nasema asante mfalme amani. Si kwa upanga wetu tumeokoka, si kwa upanga wetu tumeokoka, wala si kwa upinde wetu tumeokoka, bali Mungu ni wewe umetuokoa, bali wewe ndio uliyetuokoa mfalme wa amani. Umetuokoa na watesi wetu, umetuokoa na hao wanaotuchukia, umetuokoa mfalme wa amani. Tumeuona mkono wako wenye nguvu ukitupigania usiku na mchana. Tunakurudishia sifa, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Tunakusifu Mungu, tunalibariki jina lako. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu ya kwamba wewe ni Mungu na matendo yako ni makuu sana. Baba, tunasema asante. Umekuwa tayari kusamehe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Hata Mungu, yote yalipotupata Bwana, hatukulisahau jina lako. Ulitukumbusha kukukimbilia Bwana, tunasema asante. Wala hatukulihalifu agano lako, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unaishika mioyo yetu usiku na mchana. Na litukuza jina lako Bwana, ndiwe mkuu sana. Bwana ndiwe mkuu sana, hakuna Mungu kama wewe. Mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu hata kwa yale ambayo ulikuwa unayaomba. Mshukuru Mungu kwa imani. Mungu amesikia, kwa maana neno lake linasema kabla hatujaomba ametusikia, na tunapoanza kuomba anatujibu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, wewe ndiwe uliye mkuu sana na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, umtakatifu. Umtakatifu Bwana, katikati ya mlima wako mtakatifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Kuinuka kwako ni kuzuri sana Bwana, ni furaha yetu sisi, ni furaha yetu sisi tunaokutumaini Baba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mungu, katika majumba yako umejijulisha kuwa ni ngome, umejijulisha kuwa ni msaada Baba. Asante, hakuna Mungu kama wewe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada ambao tumeuona tele wakati wa mateso, wakati wa majaribu, wakati wa machozi, wakati wa kuinama. Msaada wako Mungu umekuwa karibu na sisi, umekuwa karibu na sisi Baba. Tunakurudishia utukufu, tunakurudishia sifa, tunakurudishia shukrani Bwana Yesu. Tunasema asante Mungu uliye hai, hakuna Mungu kama wewe. Unaishi ndani yetu Baba, hatuogopi mabaya, hatuogopi ijapobadilika nchi, hatuogopi inapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatuogopi hata maji yake yanapovuma.
na kuumuka sana. Hatuogopi japo pepesuka milima, hatuogopi hata kiburi cha mlima kinapokuwa juu, hatuogopi kwa maana kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, kwa maana Mungu uko pamoja na sisi. Wewe ni mtakatifu, tumeuona mkono wako wenye nguvu, mkono wako unaotuokoa sisi wanadamu, mkono wako Mungu umetenda jana, mkono wako Baba unatenda leo, na mkono wako Baba unatenda na kesho. Ndio maana tunakurudishia shukrani Bwana kwa yote tuliyoyaona, hata yale ambayo hatujayaona Bwana kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu tunajua umetenda, mfalme wa amani, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, kwa maana wewe si mwanadamu hata useme uongo, ahadi zako ni amina na kweli. Tunakushukuru mfalme wa amani, ukisema unatenda na unatenda kweli. Bwana ni Mungu usiyetuchoka Bwana, wanadamu wanatuchoka, lakini Yesu hautuchoki sisi. Umesema njoni njoni kwangu mliolemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Baba, na sisi tuliwe kukimbilia Bwana, tulipokukimbilia na mizigo yetu, hujawahi kutuchoka hata mara moja Bwana. Sifa na heshima ni zako, na kushukuru Mungu, nasema asante Yesu. Umetenda mambo ya ajabu, umetenda miujiza Bwana, umetenda Mungu, umewafariji waliofiwa Bwana, umewafariji Mungu, umewainua, umeyagusa matumbo ya watoto wako, umeondoa utasa, umeondoa uchungu, ume Mungu umeokoa, umeokoa ndoa za watoto wako Bwana, umewainua wagonjwa na kuwategemeza tena kwa ajili ya utukufu wako Bwana, umefufua waliokufa Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni wewe unayetenda Baba, si kwa nguvu zetu, si kwa maneno yetu mengi, si kwa kuomba kwetu kuzuri Baba, bali Mungu ni neema yako imesimama. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa majeshi u pamoja na sisi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njoni muyatazame matendo ya Bwana kwenye maisha yetu, anavyotenda maajabu. Huyu ni Mungu tunayemwamini, huyu ni Mungu katika Kristo Yesu. Njoni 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 muyatazame matendo makuu ya Mungu, anatenda maajabu. Huyu ni Mungu anatenda miujiza, huyu ni Mungu hatufi sisi, bali tunaishi, tunayasimulia matendo ya Mungu, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Tazameni uzao wetu hautaomba mikate barabarani, kwa maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu, na kama ilivyoandikwa, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawaiona, mwenye haki akiachwa hata mara moja, wala uzao wake ukiomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, sio kama mwanadamu. Baba Mungu nakushukuru, na inama nikikushukuru Baba, na kuinulia mikono yangu juu nikikushukuru Mtakatifu, u Bwana wa mabwana. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tumekuona Bwana kwenye giza, umedhihirisha nuru yako, ile nuru ya Yohana 1:5 Bwana umedhihirisha kwenye maisha yetu Mungu. Baba umedhihirika, Yesu umedhihirika kama nuru inaong'aa gizani, na giza lituwezi kamwe. O Baba, matendo yako ni ajabu, Mungu wetu matendo yako ni ajabu. Hakuna Mungu kama wewe, matendo yako yanatisha. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Baba, uweza wako watisha, uweza wako watisha, watisha kama nini. O mwambieni Mungu, majibu yako yatisha, majibu yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Mungu, mkono wako watisha, mkono wako watisha, watisha kama nini. Baba, mkono wako unatisha, unatisha kama nini. Hata mkono wako uliposimama katikati yetu sisi na maadui zetu Bwana, mkono wako Mungu unatisha Baba. Asante, asante Bwana, kwa maana kisasi ni juu yako Baba. Mungu umesema utatupigania na sisi tutanyamaza kimya, na ndivyo imekuwa Bwana. Jina lako libarikiwe, tunakurudishia sifa na utukufu na shukrani. Umevikomesha vita hata mwisho wa dunia, umevikomesha vita, umevunja uta, umekata mkuki, umechoma moto magari. Achini mjue kuwa
Mimi ni Mungu, asema Bwana. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. O Baba, asante. Enyi watu wote, mumshukuru Mungu. Fungueni vinywa vyenu, mumshukuru Mungu. Mpigieni Mungu kelele za shangwe, kwa maana yeye ni Mungu, kwa kuwa Bwana aliye juu ni Mungu mwenye kuogopwa sana. Ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote, ndiye aliumba mbingu na nchi. Bahari ni yake, nchi ni yake, ardhi ni yake. Ni nani Mungu kama yeye? Hata kuzimu wanajua ya kwamba yeye ndiye, hakuna mwingine zaidi yake, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu, jina lako libarikiwe. Tunaliimbia jina lako Mungu, naam, tunaimba utukufu ni wako Bwana, maana wewe ni Mungu, ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili wanadamu, semeni kwa akili wanadamu, fungueni vinywa vyenu. Yeye ni Mungu, Mungu anamiliki mataifa, Mungu anaokoa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu, ni mtakatifu wa watakatifu, aliyetuhurumia na kumtoa mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yetu, ili kila anayemwangalia, kila amwamini asipotee. Baba, tunasema asante kwa njia ya uzima ulionyoshea hatua zetu. O Mungu, hakuna matendo, hakuna maneno ya kutosha kusimulia wema wako, kwa maana ni mwingi kuliko mchanga wa baharini. Hakuna wino wa kutosha kuyaandika mambo ambayo unatufanyia kwenye maisha yetu, kwa maana Mungu, hata bahari ingekuwa ni wino, Bwana Yesu, isingetosha kuandika wema wako maishani mwetu. Baba, tumezitafakari fadhili zako. E Mungu, tunarudi kwako kwa shukrani, tunakusii Mungu uzibariki shukrani hizi, Bwana uzibariki shukrani hizi Baba, katikati ya hekalu lako tunakushukuru, kama lilivyo jina lako Mungu li hai, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Hakuna Mungu kama wewe, kwa maana ndivyo ulivyo Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hata milele na milele hautetemeshwi. Wewe ndio unayetuongoza usiku na mchana, tumekuona. Asante Baba, na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya madhabahu ya Jesus is the way, kwa maana Mungu Baba, tumekuona ukiliachilia neno lako la uzima likiwaokoa wengi, likitutoa wengi katika maangamizo yetu yote. Roho Mtakatifu, tumekuona ukitenda kazi na unaendelea kutenda kazi. Wewe ni yule yule jana na leo na hata milele, nasi tunasema asante kwa ahadi ya neno lako. Umesema hautotuacha mpaka ukamilifu wote. Baba, hakuna maneno ya kutosha kusimulia wema wako, lakini Mungu, nakusihi upate kuangalia mioyo ya shukrani. Bwana, tumerudi kwako Mungu, ni ishara ya Mungu ya kwamba tumetambua uwepo wako, ya kwamba si kwa nguvu zetu, bali ni wewe Bwana umetenda. Ndio maana tunarudi kwako kwa shukrani Baba. Asante Roho Bwana, pokea shukrani hizi chache Baba, uzibariki kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wetu unaweza. Asante Yesu, hata sasa wewe ni Ebenezer, umetenda mfalme wa amani, umetenda Mungu wa majeshi, umetenda Bwana, hata sasa Bwana umefanya, jina lako libarikiwe milele. Baba, asante kwa kumgusa kijana huyu Baba, asante kwa kumgusa binti huyu, asante kwa kumgusa mama huyu, asante kwa kumgusa baba huyu. Umewagusa watoto hawa, umewagusa wazee hawa Bwana. Niseme nini Mungu? Niseme nini juu ya mwili wako Yesu, viungo vyako Baba? Asante kwa mwili wako Kristo, na ukamilisha siku hadi siku, kwa maana wakati umekaribia. Asante kwa ujio wako Mtakatifu Bwana Yesu, nina ubariki ujio wako Bwana, nina utukuza ujio wako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, asante, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, ninaendelea kuikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Roho Mungu, sisi tumeshukuru, lakini upo Roho unayetusaidia kwa kuomba, kwa kuugua usikoweza kutamkwa kabisa. Usinyamaze kwa habari ya ibada hii, usinyamaze kwa habari ya shukrani hizi, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wa majeshi. Baba, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, nasema asante. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu wa mbinguni, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mungu Baba na ushirika wako Roho Mtakatifu wa Mungu uzidi kuwa na sisi milele yote, katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi Mungu azidi kukubariki, na katika shukrani
Kumbuka kila shukrani unaompa Mungu, kuna mlango Mungu anafungua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akubariki sana. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi, jumlisha 255-752-622-090, na namba nyingine ni jumlisha 255-784-625-048. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina la Yesu. Amen.